Samia nimemfurahia sana kama mama. Hapo tunaonesha wanawake tunaweza. Kwa sababu miaka iliyopita wanawake tulikuwa nyuma sana. Lakini kwa sasa hivi wanawake tuko mbele, tunaweza. Tunajiamini. Zamani tulikuwa tunauoga. Mtu mwingine kujitokeza mbele za watu kujieleza ilikuwa ni kazi. Lakini kwa miaka hii tunapoenda, wanawake tunaweza, tunajiamini. Kwa jina naitwa Safia Ali Chende, natokea studio. Samia na Magufuli ndio chaguo langu. Chagua Samia, chagua Magufuli.